Mimi I'm a very practical guy. Ama ni aje. So nikamwambia huyu Boni Khalwale na viongozi wa hapa, nikipitia hapa najua kuna mahasla wanafanya biashara ndogo ndogo hapa. Kwa hii soko yenu. Si namna hiyo? Ama ni aje. Na mimi ndio chief hasla ama. Naelewa mambo vile inatembea hapa chini. So nimekubali ya kwamba nitapitia hapa niwasalimu, niwazungumzie, lakini vile vile hawa mahasla wameangaika kidogo na corona nini, biashara yao imeenda chini. Nataka niwasaidie pesa ya kuongeza stock. Sindio? Pesa kidogo ya kuongeza stock. Lakini mumesikia vile nimesema? Nimesema pesa ya serikali bilioni 50 ya kusaidia wafanya biashara vidogo kidogo hapa wafanye biashara yao bila ya kusumbuliwa na wale watu kukopesha pesa ambayo haiwezi kulipwa. Tunaelewana? So mimi nataka nimpatie huyu mama wenu hapa, niko hapa na shilingi milioni moja ya hawa watu wa soko waweze utapanga hawa wafanya biashara wa soko pale ya. Niko na mama hapa anaitwa mama Jacqueline. Pigeni makofi kutoka Vihiga. Pigeni makofi. Sasa askari wataenda na huyu mama achunge mambo ya maslahi ya wale wafanyabiashara wote wa pale. Lakini sisi tumekubaliana mwaka ujao. Ama ni aje? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Ebu nione kwa mikono wala anasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana Silibwa. Nyasaye amulinde. Asante sana. Thank you. God bless. Tupunguze gharama ya watu hospitalini. Lakini wale watu wakakataa, wakasema kwanza wacha tutengeneze BBI na rege. Tuende tutengeneze kwanza vyeo ya wadosi. Na tumetumia miaka ngapi? Miaka 4 tukifukuzana na BBI na rege. Mwisho imesemekana ni null and void. Mnaona ile hasara tumepata kwa hii dunia? Baada ya 4 years tunafukuza hewa. Na unajua niliwaambia mapema, niliwaambia hii rege yenu hii, mambo hii ya rege hii haitafaulu kwa hii dunia. Lakini wakawa ni watu wa kiburi hawasikii. Lakini si rege ilikuja ikazama? Ilizama. Sasa mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Kakamega. Sawa sawa. Na mimi najua hii Kakamega ni Kenya. Sawa sawa. Watu wote wa kutoka sehemu zote za taifa letu wako hapa. Kama vile wako katika kila sehemu ya Kenya. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu,